Nachukua nafasi hii kwanza kumkaribisha Mheshimiwa Juma Walio, Super Senator, amekuja kutembelea leo kuomba kura. Tulikuwa naye kwa mambo mengi, hata mambo ya elimu, mambo ya shule, yeye tunajua mambo yake mengi. Wacha tufikirie senator analeta maendeleo ya kama kaunti ya governor, lakini wao wanafanya kazi kutoka kwa senate. Wao ndio wanapeleka mambo ya pesa. Kwa hivyo tusiulize wewe mbona hujafanya hii. Wewe alikuwa katika moja ya watu wa kutengeneza hiyo, lakini kwa upande wa sheria, Mheshimiwa, tunaelewa hiyo, tunajua wewe umejikumika. Shule tumejengewa, bata tumepata, na leo umekuja kutaka hatamu ya pili. Mimi nakukaribisha kibao, karibu, kura tutakupatia kama vijana, lakini pia tukuone pia kando. Sisi tuko na ajenda yetu ya kando kidogo ya vijana. Mheshimiwa, karibu, tuko pamoja. Asante.